Azam TV kwa kushirikiana na kampuni ya Mr. UK tumeungana kukuletea runinga yenye uwezo wa kuunganisha Kamkat ikiletwa kwako na Mr. Tunahakikisha tutapita kila kona ya nchi hii kukusogezea TV hii pamoja na Kamkat kuanzia tarehe 9 mwezi Mei. Bidhaa bora kutoka Mr. UK itakuwa mtaani. Utapata TV janja yenye ukubwa wa inchi 32 na muonekano angavu yani HD. Ukinunua utapata Kamkat kutoka Azam TV, ndani yake imeunganishwa kifurushi cha shilingi 1025 ili